Karibu tena ewe mpenzi na mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddie 1 TV, na kama ilivyo kawaida kuletea mastori kibao ambao wanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, basi na leo nimeona ni vema nikakusogezea stori hii upate kufahamu kile ambacho kimetokea katika jiji la Dar es Salaam. Nafahamu wengi tunayafahamu mabasi ya mwendokasi ambayo huwa yanafanya ruti zake katika jiji la Dar es Salaam, na mabasi haya yamekuwa yakisaidia wananchi wengi sana kutokana na hali ya kiuchumi ilivyo, kwa sababu unaweza ukatumia shilingi 650 tu ukapanda basi hili la mwendokasi na ukaenda kokote unakotaka katika jiji la Dar es Salaam kwa hiyo hiyo shilingi 650. Lakini taarifa ambazo tulizipata kwa siku ya leo ni kuhusiana na basi hili kupata itirafu na hivyo kupelekea kuungua moto, kile ambacho kimeweza kusemwa na baadhi ya wahusika wa mabasi haya ya mwendokasi pale walipojiwa ni kwamba inawezekana kuna nyaya ambayo ilichunika na kupelekea shoti katika basi hilo, hivyo ikapelekea moto kuwaka. So tukio hilo limetokea pale Ubungo Mataa. Tatizo hilo lilizua taharuki kubwa kwa watu na kupelekea watu wengi sana kujiuliza ni nini ambacho kimetokea katika mabasi haya, kwa sababu haijawahi tokea tangu pindi mabasi haya yameanza kufanya kazi katika jiji la Dar es Salaam, haijawahi tokea tukio kama hili. Hili ni tukio la kwanza ambalo limeweza kutokea katika basi hili na kuacha taharuki kwa watu wengi. Zima moto waliweza kufika na kuweza kufanikiwa kuzima moto, lakini pia jitihada ambazo zilifanywa na dereva wa basi hilo pamoja na watu ambao walikuwepo katika basi hilo iliweza kusaidia wao kuzima moto huo. So hilo ndio tukio ambalo lilitokea jijini Dar es Salaam, na tunashukuru hakuna mtu ambaye ameripotiwa kudhurika kutokana na ajali hiyo ya moto. Na kitu ambacho wamezidi kusisitizwa madereva ni kuwa makini tu, na wale ambao wanafanyia service mabasi haya pia wamezidi kusisitizwa kuyafanyia mabasi haya service kwa wakati. Na kutokana na kile ambacho kilielezwa na mhusika ambaye alikuwa amehojiwa ni kwamba mabasi hayo huwa yanafanyiwa service kila baada ya wiki moja. So ni utaratibu mzuri kwa mabasi haya kufanyiwa service kila baada ya wiki moja. Taarifa ambazo tutazidi kuzipata kuhusiana na tukio hilo basi tutazidi kuwekea katika ukurasa huu. Cha kufanya ni kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tukikuwekea katika ukurasa huu. Ulikuwa na mimi EWY Eddie, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umetana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.